بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين، وقال تعالى فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Ndugu watazamaji, karibuni katika kipindi chenu cha kuwaeleza wanazoni wetu wa Afrika ya Mashariki. Na hii leo tuko katika halaka ya 16 baada ya kupitiwa na halaka ya 15 tuliyokuwa tumemueleza Sayyid Aidarus bin Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl al-Ma'ruf mwenye Darusi. Na leo hii katika halaka ya 16 tutamueleza sio mwingine ila ni Sheikh Muhammad bin Ali al-Ma'awi. الشيخ العلامة محمد بن علي بن محمد بن أبو بكر بن محمد بن أبو بكر بن محمد بن معاوية بن إسحاق بن أبو بكر بن عبد الله بن محمد بن معاوية المعاوي. الشيخ محمد بن علي الزليوة كتك كسيوة شامو كينيا سيكو يا جمع موسي تاريه ناني ميز ورمضاني مواكو الف موجة مياتاتو ناناني 1308 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijria, sawa na mwaka wa 1890 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Na akapata malezi yaliyo mazuri na mema kutoka kwa wazazi wake, pia akapata uangalizi wa karibu kutoka kwa wanachuoni na wazee waliokuwepo amu udogoni mwake. Ndipo akapata makuzi ya kuwa mnyenyekevu, mpole kuanzia udogoni mpaka utu uzima, ama mpaka utu uzimani mwake. Sheikh Muhammad bin Ali alipata malezi mema kutoka kwa wazazi wake, hususan babake Sheikh Ali bin Muhammad al-Ma'awi aliyefariki dunia mwaka wa 1924 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Alipata kusoma maalumati mengi sana kwake, kwa kuwa babake alikuwa ni mtu aliyevama mno katika elimu ya dini. Yaani kwa ufupi, alikuwa ni mwanachuoni mwenye maarifa mengi sana na aliyeweza kutoa wanafunzi wengi mashuhuri kutokana na umahiri wake pamoja na kipaji chake cha fani mbalimbali. Baadhi ya wanafunzi wake wanafunzi waliopita mikononi mwake ni kama vile hawa tutakaowataja, sio wanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Ali, ni wanafunzi wa Sheikh Ali bin Muhammad, yani babake Sheikh Muhammad bin Ali. Ambako kama katika wanafunzi wake ni Al-Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl, kuna na Al-Habib Ahmad Badawi al-Ma'ruf mwenye Badawi, kuna Al-Habib Muhammad Adnan al-Ahdal na wengineo. Hawa tuliowataja ni wanafunzi wa babake Sheikh Muhammad bin Ali, tukumbusha tena, yani Sheikh Ali bin Muhammad. Usije ukafikiri ni wanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Ali mwenyewe ambaye tunamzungumza. Naam, kama tulivyotangulia kusema hapo awali, safari ya Sheikh Muhammad bin Ali ya elimu ilianza kwa babake mzazi. Na baada ya kusoma kwa babake, alienda kusoma kwa ammi yake, Sheikh Abubakar bin Muhammad al-Ma'ruf bin Kai, moja wapo ya wanazuoni tajika wa zama zake, na ambaye pia alikuwa ni mwalimu wa baba yao, Sheikh Ali bin Muhammad. Na fikra hii ya kusoma kwa Sheikh Abubakar bin Kai ililetwa na baba yao mzazi, ambaye ndiye aliyemuomba Sheikh Abubakar amfundishe wanawe kama alivyomfundisha yeye. Na wakasoma kwake yeye na ndugu yake mkubwa akiitwa Sheikh Abdullah bin Ali al-Ma'awi, na ambaye walishirikiana naye sana kufanya da'wa katika utu uzimani mwao. Kisha Sheikh Muhammad bin Ali akaendeleza masomo yake kwa wanachuoni wengine wengi waliokuwepo amu kwa wakati huo, kwani zama hizo amu ilikuwa imepakata wanachuoni kwa kila pembe. Mfano wa waliomfundisha zama hizo ni kama vile Maalim Ahmad Lali al-Ausi, huyu ndiye mwalimu wake wa Qur'ani. Kisha kuna al-allama Sheikh Faisal bin Ali Allami, kuna al-allama Sheikh Ali bin Muhammad Khatib, kuna al-allama Sayyid Abdullah bin Ahmad al-Ahdal mwenye Abdullah Kadhi, kuna al-allama Sheikh Abdul Majid bin Ali al-Bakri, kuna na al-imam al-Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl na wengineo. Kizazi ama ukoo wa al-Ma'awi ni kizazi kilicho changia pakubwa sana katika kusambaza elimu na kueneza Uislamu sehemu mbalimbali ndani ya Afrika ya Mashariki, hasa katika kisiwa cha Amu na maeneo yake. Na hizi ni kazi ambazo zilianza kufanywa tangu mababu wa mababu zao, na mpaka leo silsila hiyo inaendelea. Sheikh Muhammad bin Ali al-Ma'awi ni mfano mzuri sana wa kupigiwa mfano katika kizazi hicho, kwa kuonesha kazi zao na bidii walizokuwa nazo mabwana hawa wa kizazi hiki kitukufu.
Sheikh Muhammad bin Ali baada ya kumaliza masomo yake na kupata ijazati nyingi kutoka kwa walimu wake, alianza harakati za kufundisha, na kwa kupitia ujuzi wake, elimu yake na maarifa aliyokuwa nayo pamoja na baraka za wazee wake na walimu wake, aliweza kutoa wanafunzi wengi sana ambao nao pia katika zama zao walikuwa ni watu wenye kutegemewa na kuzingatiwa pakubwa kielimu na katika ulimwengu wa Kiislamu. Walikuwa pia na msukumo mkubwa sana katika kupeleka Uislamu mbele, na baadhi yao ni kama vile, yani baadhi ya wanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Ali ni kama vile Al-Allama Sayyid Ali Badawi Jamal al-Layl, Al-Allama Sheikh Muhammad bin Ahmad al-Bireki, Al-Lami Sheikh Bireki, al-Maruf Sheikh Bireki, Al-Allama Sayyid Muhammad Bahsan Jamal al-Layl, Al-Habib Sayyid Abd al-Rahman Khitami, al-Maruf Sharif Khitami, Al-Allama Sayyid Ali bin Muhammad bin Abdullah bin Umar al-Khatib, Al-Allama Sayyid Hassan Badawi, الإمام شريف سعيد بن عبد الله البيض المعروف شريف سعيدي نا العلامة شيخ حارث صالح المعاوي نا وينجينيو مبالي نا كسوميشا شيخ محمد بن علي alikuwa na harakati nyingine nyingi za darasa katika misikiti tofauti ndani ya Amu, na alikuwa pia ni mshairi wa ajabu na mwenye upeo wa hali ya juu sana katika utungaji wa mashairi ya Kiarabu na Kiswahili, lakini alivama sana katika mashairi ya Kiarabu, na miongoni mwa mashairi yake yaliyotamba zaidi ni kama vile Natawassal bin Nabi al-Fatih wa ibn Alwi Sayyidi Saleh. Kasida hii alimtungia Sheikh wake Al-Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl. Kasida ya pili ni ya Rabbana bil Mustafa natawassalu wa bi qutbin al-Habshi Ali al-Akmalu. Hii nayo alitunga kwa kutawassal na Mtume sallallahu alayhi wasallam na al-Imam Ali al-Habashi. Na kasida ya tatu kwa njia ya kutabaruku ni li fi samai liqasidihi kalamun yubdihi minni lilmuhibbi nidhamun. Hizi ni baadhi tu ya kasida ambazo kwamba alizitunga. Hizi ni baadhi ya kasida ama mashairi zake tulizoweza kuzitaja kwa njia ya kutabaruku nazo, kwani kasida zake ni nyingi sana, hatuwezi kuzimaliza kwa kuwa huo ndio uliokuwa uwanja wake. Sheikh Muhammad bin Ali al-Maawi alikuwa pia ni mtunzi hodari, na alijaliwa kutunga vitabu kadha. Miongoni mwa tungo zake ni Sulamun Nuhudh ila Irtiqa Daraj al-Urud. Hiki ni kitabu kizuri sana katika fani ya arudh, fani inayokufundisha namna ya kutunga mashairi ya Kiarabu, mashairi ya Kiarabu. Na Sayyid Muhammad al-Bidh alikuwa akikipenda sana kitabu hiki, bali akikitumia sana katika kufundisha somo la arudh. Na pia Sheikh Muhammad bin Ali alikuwa na diwani ya kaswida ama diwani ya mashairi yake alizozitunga mwenyewe. Sheikh Muhammad bin Ali aliweza pia kuwasaidia watu wengi sana kimawazo, kimaendeleo, kiharakati, kiucha Mungu, yani kuwahusia na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fauku ya hayo, aliweza kusimamia khairi mbali mbali ndani na nje ya kisiwa cha Amu, khairi ambazo zafungamana na Uislamu pamoja na maendeleo ya Waislamu. Ama hizi tulizozitaja ni baadhi tu ya kazi zake nyingi ambazo aliwahi kuzisimamia katika uhai wake. Lakini fahamu ya kwamba kuna mengine mengi ambayo hatukuweza kuyataja. Sheikh Muhammad bin Ali al-Maawi aliutumikia Uislamu kwa takriban miongo misaba. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkhitari tarehe 16 mfungo 5, yani Safar, mwaka wa 1380 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijria, sawa na mwaka wa 1960 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Na atakumbukwa kwa mengi mazuri aliyowafanyia Waislamu wa Afrika ya Mashariki, hasa wa Kenya. Sheikh Muhammad bin Ali al-Maawi alifia Amu na kuzikwa kuko huko katika maziara ya Mkomani kisiwani Amu, akiwa na umri wa miaka 70 takriban au zaidi. Inshallah, kwa haya machache tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu na amjalie pepo ya Firdausi kuwa ndio makazi yake pamoja na wema waliotangulia, na atupe nasi baraka zao na siri walizokuwa nazo mabwana wakubwa hawa, ili nasi tuweze kufuata nyayo zao na kuiga mifano yao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika alladhina hadallah fabihudahum muqtadi. Mpaka hapa tukoma, na kawaida yetu kabla ya kukoma huwa tunahusia ikiwa kuna mahali tumekosea, labda tarehe, mwezi, mwaka, umri, mahali, jina ama kitu kingine chochote, basi ni kutokana na upungufu wetu na udhaifu wetu, na tuko tayari kurekebishwa kwa namna yoyote ile, na pia tutanguliza msamaha, kwani sio makusudio yetu. Na ikiwa mfano kila tulichokizungumza kiko sawa sawa wala hakuna makosa popote, basi ni kupitia baraka ya bwana huyu mtukufu tuliyomzungumza pamoja na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, mpaka hapa tutakoma.
Na katika halaka ambayo kwamba inafuata itakuwa ni halaka ya 17 na kwamba tutamzungumzia Sheikh Al-Amin bin Ali bin Abdullah Al-Mazrui. Usikose kutegea kipindi chako. Wa hadha, salamu alaykum wal afwa minkum.